Yo, my people on top heading. So huyo namuona kwenye video ni bwana Roichi Holie na mke wake. Huyo ni balozi wa Japani nchini Kenya ambaye anamaliza muda wake. So siku ya jana alienda kuaga ama kumuaga Rais Kenyata kama balozi anayemaliza muda wake na kurejea nchini kwao Japani. Lakini hii ndio style aliyomwa kutumia kumuaga Rais Kenyata. Aliimba nyimbo ya Milia Makeba inaenda kwa jina la Malaika, akishirikiana na maafisa wake wa ubalozi. Hao unaoona wengine wakipiga ngoma na mke wake naye akipenda malaika na nilifanye che kijana mwenzimo nashirwa na malisina we ninge kuo apalaika nashirwa na malisina. Thank you.